Na mtazamaji, tuungane na mwanahabari wetu Kelly Kimtai na mengi kwenye kapu la biashara. Kenya inapojizatiti kuimarisha viwango vya viwanda, wakulima wa mkoa wa Magharibi wamepigwa jeki katika uzalishaji wa mparachichi baada ya kiwanda cha usindikaji kwa mparachichi kuzinduliwa katika kata ya Malava, kaunti ya Kakamega. And to create a sigh of relief for these farmers so that at least there's some hope they can bring here, we can get earn some money. So that is exactly our vision and mission. Na kuhimiza uzalishaji wa mparachichi haraka ili wakulima wa eneo hilo kuwa na njia mbadala wa kuimarisha upata kizazi kipya cha mapato. Mparachichi ambaye haifiki viwango vya usafirishaji nje ya nchi, basi itatumika kama usindikaji wa mmea kutoa bidhaa tofauti za mparachichi. Going to encourage people of Malava sub county and the environs to grow avocado because the returns from avocado are very encouraging. Ikiwa ni pamoja mafuta ya mparachichi ambayo yatatumika katika tasnia zingine kama vile dawa na maeneo ya upishi. Kiwanda cha Sisi Village Produce hutoa miti mikubwa zaidi ya miparachichi magharibi mwa Kenya. Imeanzisha mradi wa kuzalisha mbegu kwa wingi katika maeneo mbalimbali ndani ya kaunti ndogo ya Malava ili kuongeza uimara wa miche za miparachichi. Baada ya kituo hicho kukamilika, kitatumika kama kituo cha kukagua miparachichi iliyopokelewa kutoka kwa wakulima. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Kelvin Kimtai.